Sasa karibu sana, naitwa Dr. Wilson Tayo. Kuna wakati nimezungumza habari za maombi na maombi tofauti tofauti. Alafu nimesema kuna maombi ambayo ukifanya mchana yanakuwa na nguvu sana, lakini usiku hayana mguso mkubwa. Alafu pia kuna mahali nimesema ukifanya maombi kuna maombi ukifanya usiku yanakuwa na uwezo mkubwa kuliko yakifanyika mchana. Na hivyo hivyo katika maombi haya nilikwambia katika siku yamegawanywa. Maombi ya mchana yamegawanywa na maombi ya usiku. Sasa siku moja iko na masaa 24. Na hiyo masaa 24 imegawanywa mara mbili. Kuna masaa 12 ya mchana, kuna masaa 12 ya usiku. Wewe ambao unataka kubadilisha maisha yako, unataka kubadilisha ndoa yako, unataka kubadilisha kazi ya mikono yako, yani umechoka kuona mambo ya kawaida, naomba video hii ikawa ya faida na baraka kwako. Utaona muhimu wa hii video. Ninakuzungumzia kutoka katika kilindini cha moyo. Mtu yeyote aliyetembea na Mungu na Mungu akageuza maisha yake akawa na hadithi yenye kula ametoka na utukufu ambao Mungu amemletea, ni lazima awe ni mtu amesha tembea na Mungu katika viwango hivi ninavyozungumzia vya maombi ya usiku. Sasa iki kipindi cha pili cha usiku ambacho kimegawanywa na masaa 12, basi vipindi vile pia megawanyika mara 4. Kipindi cha kwanza kinaanza saa 1 jioni mpaka saa 3. Hiyo kipindi ni maombi ya kawaida. Kama wewe ni Mkristo wa kawaida, muamini wa kawaida, muombaji wa kawaida, utaomba kipindi kile. Chungaji wa kawaida wanataka mambo ya kawaida tu, utaomba kipindi kile. Wewe ni mtu ambaye utapata matokeo ya kawaida ya wanadamu. Lakini kama unataka kulete mageuzo, unataka kuondoa laana kadhaa, unataka kulete mguso kadhaa katika society, wewe unataka kulete faida kwa community yenu, unataka uwe nyota ya kung'aa katika giza ambalo limetanda katika boma yenu, ni lazima uanze kutembea katika masaa mengine nitakayozungumza. Ile kuanzia saa 3 usiku na kuelekea mpaka usiku wa manane saa 8 pale. Hiyo ni vipindi vya masaa mengine ya dhabihu. Hiyo ni kipindi cha masaa ya dhabihu. Na kutoka saa 8 mpaka saa 10 pale ni masaa ya dhabihu. Kutoka saa 10 pale mpaka saa 12 pale ni masaa ya asubuhi. Sasa masaa ya asubuhi yale na masaa yale ya jioni, hiyo ni usiku wa kawaida. Lakini ule usiku wa manane, huo ndio usiku wa maombi ukiyafanya yanalete mageuzo makubwa na mabadiliko makubwa katika maisha yako. Wewe ambaye unatamani Mungu alete mageuzo, unatamani Mungu alete jibu, kuna kitu nakumbana nacho miaka mingi. Nataka nikuambie recipe zangu nyingi ambazo nafundisha watu, niko na wafundisha wafanye usiku wa manane. Na kuna watu wamekuwa kiniuliza, mbona Tayo unaambia watu wafanye usiku wa manane tu, kwani maombi haikubaliki mchana? Inakubalika, lakini kuna kipindi cha kuomba maombi fulani, kuna recipe fulani ambazo ukizifanya mchana zinakubalika, ukizifanya usiku hazina nguvu sana. Sasa nataka nikueleze hata kwa Biblia imegawanywa hivi vipindi vyote vine. Na ukiwa mtu wa rohoni utaelewa haya mambo nasema. Kama wewe ni unataka kugeuza maisha yako, unataka kuona kweli Mungu akiongea, unataka kuona gano lake likifanya kazi katika maisha yako, ni lazima utumie usiku ule wa manane vizuri. Utaona mageuzo, na hakuna mtu atakaye deploy hizi recipe nitampatia kwa usiku na kuelezea hapa usiku wa manane na baki vile alivyo. Lazima kutakuwa na matokeo, lazima kutakuwa na mabadiliko, lazima utakuwa na ushuhuda mpendwa. Sasa we tega masikio, nitakuonyesha hata kwa Biblia vile maandiko inavyosema kuhusu hiyo masaa. Asante kwa wale ambao mnanisikia. Mungu akubariki, Mungu akuwezeshe.
Tukutane kwa video inayofuata ili tuelewe tunaweza kufanya nini. Ubarikiwe.